Wacha tuone wale ambao watapigia ule tapeli wa Kenya Kwanza tuone. Sasa hii 70% watatoa wapi? Kama hapa watu wamejea na hakuna hata 1%. Hata 0 hakuna. Ama wanafikiria ni 7 unaongeza 7 na 0 ndio inakuwa 70. Sasa nataka niwaambie hapa I'm not a new person. Nimekuwa hapa mara mingi sana. Na mheshimiwa wenyu hapa Usosi tukipiga debe ya baba, mimi sio mgeni. I don't need to talk here. Tumeongea mambo mengi hapa, watu wetu wametusikia. Na hii direction Msali anaweta ametupeleka, mimi nafurahi. Kwa sababu inanipea nafasi, mimi ndio nitakuwa next kingpin wa Waluya. Sasa mimi nafurahi tu waende wakipotea. Sasa msiwe na wasiwasi, kale bwako hapa atawapeleka kwa baba. Nani wanataka niwe kingpin wa Waluya wote wabebe mkono? Mmenikubalia leo? Sasa nipeleke Waluya kwa baba. Waingie kwa serikali. Oparanya alafu Caleb. Na hapa tuko pia na Sifuna. Na tuko na Osos. Hao watu watapata hata 0.7 kweli. Sasa leo Waluya mimi nataka niwaulize mwaka wa 2007 mulipigia baba kura ama mkumpigia? Mwaka wa 2013 mulipigia baba kura ama kumpigia? Mwaka wa 2017 mulipigia baba ama kumpigia? Sasa wakati baba ameona State House ndio watu wataka waambie muende kule opposition. Mtakubali? Waluya wataingia State House by fire by force na tutaenda na baba Raila Amolo Odinga. Kule Trans Nzoia nimeshika. Mnajua Trans Nzoia ndio iko na kabila zote za Waluya. Asante. Na mimi huko nimeshika, tutakuwa na baba Friday hapa, tuta deliver hiyo, sasa itakuwa 100. Na tutaweka Musalia na Mudavadi waende. Asante, asante. Every time as a reason. Asante. Kila kiongozi yako na wakati wake, wakati wa Mudavadi na Weta imeisha. Wacha wengine waingie wakomboe Waluya.